Kiambu nimesikia watu wamesema nijaribu kuzungumzia nini dakika mbili tu ama moja kwa lugha ya nyumbani. Ndeguo. Ndio ama lotile tu aikiria kiburu eke kura. No na yeto mubo leta miaka meike mono. Neto eziko siyamo ishile me wako igana. Ndeguo. Ndio erikega ya kumidu wa zirikari mwaka wana indine ite tu. Ita tu no mozer eh. Ne miaka igana. Ne vote. Kide liko liki hile. Liko ne kinyeza siya ke moro weka vya. Kwa uguo. Tariki keda. We nana. Liko siya mojito siya vira le. Aino keko. Miaka na malaga toito keke moro bodo. Ehe. Na wakati na vaya hilo. Tunasema. Raisi wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei. Mwakenya na hau jie mwoki. Nejo ya haya tulaji. Na tuweho. Na tulama ya maudu ni mega. Bradi kore ya bere. Gaiwa mwoya ya mwoya alime. Aya. Wajarimuja njamaya uwe. Kuria. Haa. Kiyabu mwereka mwerekuwa umetuwa kasira jabaleno jabaleno naibu wa rais mimi taka kusema mambo tatu tumetaka kwako hapa Kiambu hii barabara kutoka Mudhaiga mpaka Dubai nilikuwa vice ya wakamati ya barabara nikaweka 12 billion kwa budget Uhuru akachukua akapeleka Kisumu ukichukua serikali urudisha hiyo pesa yetu hapa na kwa sababu ya hezima ya mama huu akangagi market hii soko tafadhali tupatie pesa tujenge na utubalizie siwe jisaya sawa joke chulio ni omoya atela hila le atia pere hiyo na mwete kiyoguo na mwete kiyoguo huu jamaa anaongoza kwa vituo tatu peke yake Citizen TV Opinion Poll na kwa bibi yake goza aleone zili polizeta sana ongeza na kusema ya kwamba ati atakataa ataleta fujo nimekuwa limo ya gamweka jemu ere ya kaili mwenda kaili kito udawa nukire kaa jemu ere jemu ere jemu ere maanga ikanyi tafura hindi jemu ita makaga li azaiki ya hindi pabazi ya kwenta makaga aya harabu ule uhuru adhiwe aenda nyumbani pole pole tuwena stress ya motu nazio tuwena stress ya motu adhika hao hataya hao dagato negemere dagato dobere na dagato hilo liye baita mula imara mekewa sakisa aya nipa na mungwana kiongozi kijana